Tu tem que mamar, tu vai gastar, né? Tu tem.
Thank you.
vela meso, bene bene. Vela ine, mami, vela ine, eh? Cara, que cuando cumbo. Sawa, uboshi karomu chunga no vino gose. Apano ingecha unge mtose hoji. Bechutu aji. Mwaya, unu suko soshika ini unu. Tenda sawa, mwami, kwa kata kutenda sawa. Eh, toko ya bechubo osi kiwa msuku. Nimo o, tuwana usanga o. Apano weta bito o, wani. Eh, oishumu ichinga ichinga itena, lobe jina beno, lobe jina beno. Obo manyo, kyo machana o. Amalek. Toma mana imu tumia tumia obim olone eman. Shataka na ube obim tene em. Shataka kabisa mba kubuwa ni mwana kabisa una ise elela. Unimu yani ana nakana anu ambuka sa chose. Kubuwa ni mwana omwe kubi. Shataka kabisa obim tene em. Umungu obi nimu obwela bibi. Hapana ni muungwa ni muungwa na meshi nubunge matuma vingi malamati ndikuwe mwe eshikili. Kila sana tendo wabi matuma eki binge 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 matenda tumu vunda imi nubungo mwona hii kono hili hili nune tata mtende lobo ole so kili hili nune tata mbole ole mbaka Ino kwa utenda tenda kila saa na hivyo ni mutenda tamumu viungu. Tumela ine maa. Inabu wela soo kenke ndo wa kwanza. Tambu ungu. Aema kabisa aema. No tenda inge ya shimbungu. Shikenge ni shitende ya shungwa ini shikenge. Mbwane tali na maosa mutia. Mbwane tali tali na maosa. Wangwa soke tali watenge tali na maosa. Ii, oh muda kan nunggu ni cuma ambu biani ya. Ekolo yo muncuan. Nema mwelai. Nema mwelai bila bila ya kolo. Yole mwambaka walobu unjwa wabi wa masukulu. Yole mwelila lilila. Ule mwonga? Eh. Nema. Nema. Eta nami. Kandasi. Obe tu mungu ni motenda. Tu mungu ni motenda. Jo tu moto kiba ine tibila ate a a a ate a ete a abo. Ye? Oli mushibi bunde ne tibila ate abo yi. Oto kyungwa. Ni motenda bi. Meshi Oya mwonga, ale mwamu. Oh, dada! Oh, kyo ama.